Bosi, umeniita. Habari ya saa hizi bana? Habari ni njema. Naomba uketi tafadhali. Nashukuru mkuu. Mele, vipi? Safi tu, habari yako Kwini? Nimemwona shemeji, yupo vizuri sana. Na ulivyopendeza leo, leo umejipodoa. Naona ni kwa ajili yake. Shemeji, nitolee ujinga wako hapa, hayakuhusu. Tuache na maisha yetu. Mele, siku hizi uko mkali kweli jamani, basi yaishe. Nambie, umefikia wapi lile jukumu nililokupatia? Ati ni kweli, ni kweli. Mheshimiwa, labda sasa nikuombe kitu kimoja. Kama unavyojua kwamba baada ya kuwa niko nimejiandaa kufanya majukumu yangu ya kiintelijensia, nikawa nimeitwa na Madam Sofia. Lakini nikuahidi sasa, huu mguu sasa kuanzia jioni hii ilizo zinaanza kulifuatilia na naanza na watu wa karibu sana na huyo bwana. Na nikuhakikishie kwamba kesho asubuhi tutakuwa tumeshaupata ukweli wote. Sihitaji kupepeza chochote kile, wala sihitaji kuchezea kazi yangu kwa sababu ya vitu ambavyo hata havina maana. Sasa hapa niende nikamwone Katuns aka babangu mdogo. Ana mimi jamani, nina dhambi mimi. Kweli mpenzi wangu ni babangu mdogo na itabaki kuwa hivyo hivyo. Kwa sasa hivi kwanza hana pesa, nimepata watu wenye pesa zao. Jamani ana mimi. Ngoja niwahi kwanza nikamwone, nijue ana hali gani baba mdogo. Haya ndo maisha yangu sasa, ndo maisha ambayo ndio hatua niliyofikia saizi. Saizi nakula vitu tu, nakula vitu, nakula vitu, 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 vitu. Sihitaji cha nani wala nani. Mimi sasa, mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu ni Sofia, Sofia, Sofia na chupa yangu. Sihitaji chochote mimi sasa. Hapa nifanye mipango nije nikamwona mke wangu huko huko nyumbani, wanipige risasi, waniue, waniue hapo hapo kwa mke wangu, waniue hapo hapo kwao, wanizike hapo hapo tu. Hamna namna, watanizika hapo hapo tu. Nile vitu vyangu niende kwao wakanizike huko huko. Sasa ati natakiwa nifanye jambo moja la msingi sana aise. Siwezi kukubali kuvunja heshima yangu kwa tajiri. Siwezi kukubali hata kidogo aise. Siwezi kukubali kuvunja heshima yangu kwa Bwezi Kazola kwa sababu ya mwanamke. Ni kwamba mimi naomba nikamilishe upelelezi na sihitaji nifanye unafiki hata kidogo. Inabidi nimwambie tu Sofia kwanza. Nimwambie kusofia kwanza kabla sijamwambia bosi kwamba siwezi kuitunza siri hii kamwe. Siwezi kuitunza siri hii kamwe. Namwambia kabisa Madam Sofia wazi bana, mimi namwambia Kazola, vyovyote utakavyoamua ni wewe. Bora nifukuzwe kazi, ila nimeshausema ukweli. Lakini kwa sababu utakuwa ni mwanamke unayejitambua, utachukua maamuzi mazuri tu naamini. Na mimi nakwambia useme tu ukweli kama kuna chochote tunachokifahamu kabla sijaanza kufanya upelelezi aizee. Siwezi kuficha jambo mimi. Sikuumbwa hivyo. Sikuumbwa hivyo mimi. Yaani hapa nafikiria hadi kichwa kinaniuma kiukweli. Hivi mzee Labani anaweza akatunza kweli siri? Lakini nachoamini mimi hakuna siri ya watu wawili. Na itakuwa mbaya zaidi kama mme wangu kipenzi atasikia hii siri kutoka kwa mtu mwingine. Wakati mimi mhusika ashai kuniuliza nikakataa. Sikufanya vizuri, yaani sasa hivi ndo nimetambua, sikufanya vizuri kabisa. Hapa kinachotakiwa niandae mazingira mazuri, nimwambie mme wangu ukweli wote. Inatakiwa ukweli wote mme wangu ausikie kutoka kwangu mimi mhusika, asianze kusikia kwa mtu mwingine, itakuwa mbaya sana. Kwanza nitajivunjia uaminifu kwa mme wangu. Sitaki kabisa mme wangu aache kuniamini. Nampenda, nampenda mme wangu Kazora. Na mwanamke mjinga huivunja ndoa yake kwa mikono yake miwili.
Sitaki kabisa na mimi kuwa hivyo. Ah, njoketi basi. Njoketi. Sasa mbona umeniitia huko kwenye mahojiano? Kuna nini? Ah, unajua kule ofisini, ofisi kwa kuna jam sana. Ndio maana nikaona kwamba tukae hapa tuzungumze. Alafu pia tunazungumza machache. Nitamweta pia baba yako mdogo mje mzungumze naye hapa. Njoketi usijali. Niamini tafadhali, niamini. Nikuwa naombi, unite babangu mdogo, nizungumze naye hapa. Kuna vitu vya kifamilia, nataka niongee naye. Lakini pia, naomba jioni ya leo, utafute sehemu nzuri, tukae tuzungumze. Sehemu ya maficho lakini, si unajua mimi ni mwanafunzi, haitaki nionekane kwa watu. Na ninakuahidi, ombi lako nalifanyia kazi. Tarajia majibu mazuri kutoka kwangu. Ah, kweli, kweli, kweli eh? Aya. Usijali, usijali. Namleta pa sasa hivi. Ah, baba mkwe. Aha, habari njema. Njoo uongee na binti yako. Kijana, habari yako bwana? Habari ni nzuri, ni nzuri. Shikamoo. Malaba zaza hadi zamani. Nimeenda kwenye nyumba moja iliyoko maeneo ya Masaki kule. Sasa ile nyumba nilikuwa nimepewa maelekezo kwamba nikuone wewe ndio kinyeji. Sasa nilihitaji unipe ushirikiano wa jambo fulani la muhimu sana. Nikuombe sasa tu kama upo tayari unaweza kunipa ushirikiano kijana. Ushirikiano umeshapata kwa kweli wenyewe upo, lakini sasa sijajua kama ni ushirikiano wa kiusalama. Na kama utakuwa ni wa kiusalama, si utakuwa umeandaa shingapi? Maana mimi naandaa ripoti yangu na kupa ushirikiano. Wewe ushirikiano unataka kukiingizia pesa. Sasa mwemo niambie, unanipa shingapi? Basi kama unavyojua haya maisha bana, hapa ni bongo. Atizijali, pesa ipo kijana. Muhimu tu uwe muwazi basi na uwe mkweli. Nahisi kama hii bibi imenishika pazuri. Natamani nione kila masaa. Na leo na hamni ifanye surprise. Nimfanye surprise, nimlete kagari au nimlete funguo. Okay. Nimepata wazo mzuri sana. Leo muhimu nimuulize birthday yake ni lini, nijue ati amezaliwa August au November, ili nimfanye surprise kwenye birthday yake, nimpendinga mpya. Alafu ikiwezekana nimvishe na pete ya uchumba, nimfanye surprise. Muhimu nijue kwanza amezaliwa August, November au July. Leo napata jibu langu zuri sana. Sikutegemea kama ungenifurahisha kiasi hiki. Na nataka leo nikufanyie kitu kizuri sana pia. Umeniambia kwamba nikupeleke eneo zuri, eneo lenye maficho. Hautaki wakuone classmate wenzio unaosoma nao, lakini pia hautaki akuone mtu yote yule akaenda kusambaza uvumi kwa mashuleni kwenu kwamba unatoka na mtu au uko na mtu mzima. Sasa nataka nikupeleke eneo zuri sana. Ana, nataka nikupeleke eneo zuri la hoteli ya nyota tano, eneo ambalo tutatulia sisi tu. Utakula unachokitaka, utakunywa unachokitaka. Umenifurahisha na leo nataka nikufurahishe, uyafurahie maisha. Niko tayari kukupa pesa za matumizi za shule na kila kitu na pesa za chakula. Usijali, hapa ndo umefika mtoto. Uyu mtoto anaonekana na akili sana. Na ni watoto wachache sana wakikwenye kujua hii mbinu ya kuweza kufanya mambo kwa siri. We malizana na baba yako mdogo kwanza, mzungumze yenu yanayowahusu kifamilia na sisi tuje tuzungumze. Najua saizi baba yako mdogo tukishaelewana hataleta uzibe tena wa kuzuia mimi na wewe tusiwe pamoja.
Nakupenda sana na nitakuoa. Mambo ya shule niachie mimi. Oh, mama chanja, mama chanja. Kipenzi changu medamshi damshi. Nimekumisi sana sana sana. Jamani, sura yako, macho yako, sauti yako, ngozi yako nyororo, mtoto. Basi, nomba walau nikukumbatie kipenzi changu ili nipate walau nusu ya harufu yako ya marashi nzuri. Ah, vipi tena baby? Kuna tatizo? Ishia papo, ishia papo. Nani umkisi? Kwanza unanuka mdomo. Una muda gani haujanawa wewe? Una muda gani haujapiga mswaki? Yani Katunzi umebadilika. Umebadilika, yani umekuwa mbaya, una mandevu. Ah, na hicho kipala chako sasa. Yani Katunzi wewe ni mbaya na unavyonuka sasa. Yani unanuka, sijui haujisikii. Hivi uwezo kaomba hata ruhusa ukaoge kweli? Unajua mimi nakuja, uwezo ukafanya hivyo? Uwezo ukafanya hivyo hata kwa ajili yangu? Alafu nataka unikisi. Hivi hivi kilaisi laisi tu, unafikiri ndo mambo ya zamani au? What? Mke wangu, kweli unawazungumza? Ni wewe kweli mke wangu? Mke wangu, au naota? Au naota mke wangu? Ana, ana, ana.